juma zivishe bwa tunaungana na malaika na makerubi na matherafu kule juu mbinguni tunasema kufanana hakuna kama wewe hakuna bwana hakuna hey. Mfalme na kuabudu kwa za Mungu. Hebu sema na Mungu muda mchache huu Mungu ambaye ametupa jioni ya leo. Ni jioni ya neema na ni jioni ya baraka. Ni Mungu ambaye ni upendo ambaye ametupenda.
Tena metupenda upeo ambayo tumekuwa mahali hapa Mungu mfalme choni ya leo. Tumekuja kwako Baba kama jinsi tulivyo mwana. Tunakunyenyekea Bwana mbele za uso wako Mungu mfalme. Baba tunakuomba Bwana ukawe pamoja nasi. Ukatamalaki katika ibada hii Bwana. Sifa utukufu Bwana Mungu tunakurejeshea wewe. Tunakuinua choni ya leo Bwana. Tunakutukuza choni ya leo Bwana. Tunakutukuza Mungu Bwana wa majeshi. Tunakushukuru tunasema asante Bwana. Maana Mungu umekuwa pamoja nasi Mungu. Ukutupungukia wala ukutuacha Bwana. Jioni tulipita huku na huku Bwana. Hata mchana Baba tumepita Bwana. Tumevuka vikwazo mbali mbali vya mateso. Vikwazo vya ila vyote vya kipepo. Vikwazo vyote vya kuzimu na nguvu za giza. Zimeshindwa katika mamlaka jina la Yesu. Tunakwenda kuangusha kuwa anga na ngome zake. Tunaziteketeza kwa moto wa Yesu Kristo aliye hai. Tunaziangusha kuzimu katika mamlaka jina la Yesu. Na zaidi Bwana tunafungulia nguvu zako na uwepo wako. Baba tawala mahali hapa Mungu mfalme. Tawala Baba ibada hii ni yako Mungu. Tunaalika uponyaji Bwana. Ukaponye Bwana ibada hii. Ukaponye kila mmoja aliyeingia kwenye ibada hii Mungu. Usituache hivi hivi Mungu. Sema nasi Bwana. Tuguse Baba jioni ya leo. Tuguse Baba jioni ya leo. Gusa ibada Bwana. Gusa kila mmoja Yesu Kristo aliye hai. Maana wengine Mungu ametafuta msaada. Hawana msaada bali wewe ndio mwenye msaada. Wewe ndiye Mungu ambaye amekukimbilia jioni ya leo. Baba Mungu mahali hapa Bwana ukapafunike kwa damu yako. Funika ibada hii yote. Funika wafanya biashara. Funika wafanya biashara. Funika wanaofanya uchumi. Funika Bwana familia zetu. Funika koo zetu Bwana. Funika ndoa zetu Yesu Kristo aliye hai. Funika hata ofisi zetu. Funika hata wagonjwa walioko sehemu mbalimbali. Baba katika jina la Yesu. Kuna wengine wako India na sehemu mbalimbali ambao ni wagonjwa Bwana. Tunaamini unakwenda kufungulia uponyaji. Na Baba na wengine usiku wako kwenye hospitali mbalimbali na wengine wako majumbani Bwana. Baba watembelee jioni ya leo. Wafungue Bwana. Damu ya Yesu inayonena mema kinyume cha mabaya yote ikanene katika miguu, ikanene katika migongo, ikanene katika vifua, ikanene katika kansa, ikanene katika mgongo, ikanene kila mahali na pressure pamoja na kisukari katika jina la Yesu. Hata ukimwi Bwana. Baba gusa kila mfupa, gusa kila pumzi, gusa kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba tazama saizi wengine wanasafiri kwenda sehemu mbalimbali, wengine ndani ya nchi, wengine nje ya nchi. Baba watangulie Bwana usiku huu. Vyombo vyote na vifunika katika damu yako. Damu yako ambayo ni ya uponyaji. Baba roho za ajali na mauti zishindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na zaidi Baba tukikumbuka, wengine wanatusikia kwenye redio, wengine wanatuona kwenye YouTube TV. Bwana Yesu Kristo aliye hai. Baba kawafungue na kuwaponya. Kutana nao Baba kila mahali. Kutana na wamama wajane, kutana na watoto yatima, kutana na kila mmoja mahali popote, mahali wanapotusikia Bwana. Baba gusa wote walioingia katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mungu mfalme wa rehema, ninaamini kwamba jioni ya leo ni jioni ya ushindi na zaidi ya kushinda. Tukimkumbuka Bwana Dr. Eliona Kimalo, mchungaji ambapo yupo kule Marangu TTC. Baba na wachungaji wote na kwa majimbo na pamoja na maaskofu. Baba watembele jioni ya leo kila mmoja. Ninawafunika katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba kutana nao wakati mwingine wanapovuta hewa Bwana. Wengine Bwana kwenye vyakula, wengine hata maji, wengine hata chochote kila ambacho atakigusa. Baba kisiwazuru katika jina la Yesu. Na zaidi Bwana ukaponye na uponye ibada hii. Ponya mahali hapa tulipo katika jina la Yesu. Na zaidi Bwana tunakulia sifa na ushindi. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tupige makofi mengi mengi kwa Yesu. Piga makofi. Piga makofi bila kubania. Piga. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Shangilia ni Bwana kwa sababu Bwana ni mwema kwetu. Haleluya. Sifa. Bwana pokea sifa. Jina lako litukuzwe. Bwana pokea sifa. Pokea sifa.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kabla ya kuwatambulisha wachungaji walioko hapo mbele, nitoe matangazo machache. Ni kwamba deliverance inaendelea na seminar inaendelea na mhubiri wetu anaendelea. Na pia niwakumbushe pia kadi za mtumishi mchungaji Kurwa. Wale ambao umeshachukua kadi tunajielewa na tunafahamika, pia kuwakumbusha sio vibaya. Tunawakumbusha ili mkiwa tayari, utakayekuwa tayari, basi wakilisha mchango wako wake au mchango wako pale ambapo umeelekezwa kuweza kuwakilisha. Na Mungu katika hilo awabariki sana. Na hivi sasa nichukue heshima ya kumtambulisha mchungaji Makundi. Naomba usimame wakati baadaye nitakuinua kwa ajili ya kuja kutoa ujumbe chioni ya leo. Hebu mpigie makofi mengi mengi, tunamkumbuka mchungaji Makundi akishiriki nasi katika vipindi vya Evening Glory na Morning Glory. Nadhani kati ya mwaka jana tulikuwa naye. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tulivyokuomba kwa utayari wako umekuwa pamoja nasi, umetukimbilia. Na Mungu akubariki na Mungu afanye kitu juu ya familia yako na mke wako na watoto wako na katika huduma unayoifanya, sio bure. Na pia nikutambulishe mchungaji mwingine ambaye yuko hapo, ambaye amesimama hapo, anatoka Mwanza, na yeye mpigieni makofi, ameshiriki nasi. Na yeye amekuja kujifunza habari za Morning Glory na Evening Glory, na wao wanayo pale Mwanza, pale Nyegezi, katika usharika wa Neema. Kwa hiyo naye tunamshukuru kwa utayari kuja kujifunza. Na mwingine pale, kwa heshima, yeye ni mchungaji, mimi ni mwinjilisti, lakini kwa heshima, kwa kibali alichonipa, na yeye awapongee mkono bibi harusi mtarajiwa siku zijazo, siku chache. Na Mungu akubariki, na wewe nakuombea sana ili uweze kufanikiwa kuingia kwenye kikundi chetu, kikundi chetu cha Neema na Baraka na Ushindi na Furaha katika milele yote. Hakuna kulia machozi kwenye kikundi hichi, hakuna kulia machozi wala hakuna kutaabika, bali ni kucheka cheka na kurukaruka kama ndama. Piga makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Basi kwa heshima nichukue hatua ya kukaribisha mchungaji Makundi. Karibu sana, uendelee na huduma jioni hii ambavyo jinsi Mungu amekuandaa kwa ajili ya jioni hii. Kanisa la Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Habari za tangu mwaka jana. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kufika hapa. Nilifika mara ya mwisho mwaka jana, na tangu mwezi wa kwanza nilikuwa katika kituo chetu, hospitali ile ya KSMC pale mkoani Kilimanjaro, kwa miezi mitano nikiwa ninasoma masomo ya pastoral care and counseling. Ni huduma ambayo nilikuwa ninashughulika zaidi na matatizo ya wagonjwa ambao wamelazwa hospitalini, lakini ukweli chanzo cha matatizo yao, cha magonjwa yao, vilianzia rohoni. Asilimia 95 ya matatizo walionayo wagonjwa si bakteria na virusi vilivyoshambulia mwili. Ni mambo ya rohoni yanayowatesa, na wengi wanakufa katika mzigo huo. Kwa Mungu alinipa nafasi ya kukaa nao kwa miezi hiyo ambayo nimekaa. Na nilimaliza tarehe 3 mwezi wa 5 nikarudi usharikani. Mchungaji Dr. Eliona Kimaro aliponipigia simu jana kuomba nije nishike kipindi cha leo jioni, ilikuwa ni shida sana kwangu. Ilikuwa ni shida sana kwangu kwa sababu nilijiuliza maswali mengi. Vitu ambavyo Mungu ameviachilia ndani yangu kwa mwaka huu, hata nikisema kwa miezi 6 siwezi kumaliza.
Ikabidi nimuulize Mungu, kuna nini kilichopo mahali hapa? Moja mchungaji anafahamu kwamba ninauguliwa na mke wangu, na wiki hii Jumamosi natakiwa kumpeleka nchini India. Kwa hiyo ningetakiwa niwe kwenye maandalizi ya kupambana na hiyo vita kiroho na kiakili. Lakini ananiambia hapana mchungaji Makundi, ni wewe, sina mwingine, ni wewe, naomba uende. Na nilijiuliza maswali mengi, ninakwenda kusema nini? Mungu ni mwaminifu, amenipa ujumbe ambao nitazungumza na wewe jioni hii ya leo. Tufanye maombi, na na imani kabisa Mungu atakwenda kukuvusha. Amen. Mfuatilia sana somo mnaloendelea nalo chini ya mtumishi wa Mungu Injinia Bwambo juu ya chakula. Na babu yangu mmoja ambaye ni marehemu alikuwa anapenda kuniambia msemo mmoja nikiwa kijana mdogo. Alikuwa ananiambia maisha nyila. Huo ni msemo wa Kichaga, kwa Kiswahili maana yake maisha ni kula. Na alikuwa ananiambia ukiona una mgonjwa hawezi kula chakula, kama ulikuwa una safari usisafiri, kaa nyumbani. Sababu maisha ni chakula. Nakumbuka kipindi fulani nikiwa nasoma, nikaenda usharika mmoja ambao kulikuwa kuna mgogoro. Na wana maombi wakaniita, wakanikaribisha tufanye maombi kwa ajili ya kutuliza amani ya ule usharika. Lakini nilipofika nikauliza tatizo ni nini? Wakaniambia mchungaji amehamishwa. Kwa hiyo vita, washarika wamechachamaa, wazee wa kanisa wamechachamaa, wanafunga milango ya kanisa kuzuia mchungaji aliyeletwa asiingie kwa sababu mchungaji amehamishwa. Usharika ule ni watangu mwaka 1942. Nikawauliza tangu mwaka 1942 wamepita wachungaji wangapi? Akaniambia tukiwahesabu wanaweza kukaribia 70. Nikauliza hao wote mlifanya kama mnavyofanya hapa, hao ni huyo peke yake? Wananiambia kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli hatujawahi kuwa na mchungaji kama huyu. Akili yangu ikaniambia kama mchungaji kijana nijaribu kuuliza ni mambo gani aliyoyafanya, maana yatanisaidia na mimi kwa ajili ya kujifunza kitu. Wananiambia mchungaji huyu ulikuwa uwezi kuingia ofisini kwake asikupe hata kikombe cha chai. Ote wataga wanaosema sema leka. Utoke ofisini kwake ujala kitu, lazima akupe chochote. Yaani ofisini kwake huwezi kukosa hotpot lenye chapati na ndizi za kuchoma na chai ya maziwa. Kwa hiyo mgeni ukiingia lazima ule. Pale nilichoka. Nikafikiri labda alikuwa anatoa huduma za kiroho, alikuwa anaombea watu. Labda kulikuwa kuna evening glory nzuri kama hii, watu wanapokea chakula cha kiroho. Laini sifa pekee walisema ni chakula cha mwilini. Waliponipa kusimama sasa kusema, nikawaambia tusimame. Wazee wa kanisa wapo, nimesimama. Kwanza waliponiona nilienda kwa kijana kadogo kadogo, wakadharau. Na mimi nikawaambia simameni. Nikawaanzishia kawimbo kadogo sana kwa kwaya ya zamani, nikasema sasa leo tutaabudu kwa wimbo huu. Jangwani walikula mana wakafa, neno lako Yesu ni chakula cha uzima. Wakaimba, nikamaliza, nikasimama, nikafanya maombi, nikaambia Mungu nakushukuru kwa maana chakula cha mwili kinaua, lakini najua kuna chakula cha kiroho ambao ni neno lako. Wafungue watu hawa macho,
waone ya kwamba chakula cha mwili kinaweza kuleta madhara ndani yao, wajue kabisa chakula cha kweli ni wewe Yesu Kristo. Wape nafasi ya kukupa maisha, na naamuru katika jina la Yesu roho yoyote ya ulafi iliyojificha ndani ya matumbo yao ipate kuachia, wanyoshe mikono wampe Yesu maisha. Nikasema ame, wanaotaka kuokoka waje. Walisogea mbele kanisa zima. Sitaki kuzungumza kwa habari hiyo ya chakula, najaribu kukuonyesha umuhimu wa hili somo na kwa nini ilinitafakarisha sana namna ninavyokuja na chakula cha siku hii ya leo. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu katika hali alionayo, ananiambia ulikula kiapo cha kutumika, lazima uende. Utaniacha, lazima uende. Nikarudi ndani nikaomba. Wakati naomba nimefunika macho, Mungu akanionyesha kitu cha ajabu sana. Akanionyesha hatua za watu ambao nataka niseme nao hapa jioni ya leo. Mtu amekanyaga hatua, katembea, katembea, alafu alipofika mahali akasimama. Nikaona na wa pili, na wa tatu, na wa nne, na wa tano. Nataka kufungua macho, nikasikia macho kama yanawasha, nikarudisha macho kufunika. Alafu nikaona nyayo za watu wengi wamefika mahali wakasimama. Alafu Mungu akanionyesha kitu kizuri sana, kama mji mkubwa, mji mzuri uko mbele yao. Lakini wamesimama katikati, hawawezi kwenda kule kwenye baraka zao. Alafu nikasogea nikawaambia, jamani, nendeni bado kidogo mtafika. Ni pale wapendwa. Hawanijibu, hawazungumzi, wamekaa kimya. Nikamuuliza Roho Mtakatifu na maana gani, akanambia kuna watu wanatakiwa wavushwe waende ngambo ya pili. Na mimi niko hapa jioni kukutangazia ya kwamba Yesu Kristo amenituma mahali hapa jioni ya leo kukueleza ya kwamba unahitaji kuvushwa kwenda ngambo ya pili. Na ni wewe unayehitaji kuvushwa. Umekaa kwenye hilo pito muda mrefu. Umeingia kwenye maombi muda mrefu. Umefika mahali ukaona kama haiwezekani tena. Liko tumaini kwa mtu uliokatwa, unaweza ukachipuka tena jioni hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nazungumza na mtu ambaye umeombea hilo ombi muda mrefu na hujapata nafasi ya kuvuka. Jioni ya leo Mungu atakwenda kukuvusha ngambo ya pili. Walitegemea kukuona hapa, watakuona ngambo ya pili katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kitabu kile cha Yoshua unaweza ukafungua pamoja na mimi, nikupe mistari michache. Kitabu kile cha Yoshua mlango ule wa 3 mstari ule wa 12 hadi ule wa 17. Kitabu kile cha Yoshua mlango ule wa 3 mstari wa 12 hadi wa 17. Ni mstari wa ajabu sana, ni kifungu cha ajabu sana. Wengi hawazungumzi habari hii, lakini ipo kwenye Biblia. Kitabu cha Yoshua mlango wa 3 kuanzia mstari ule wa 12. Biblia inasema, basi sasa twaeni watu 12 wawili katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katikati ya maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Hata ikawa hao watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani walichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu,
Basi hao walichukua hilo sanduku, walipofika Yordani na nyayo za makuani, waliochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingo, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu, yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu, mbali sana huko Adamu, mji ule wa karibu na Serathani, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Mstari wa 17. Na hao makuani walichukua sanduku la agano la Bwana, wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Amen. Cheki hii habari kwa makini, ili mambo nitakayo kueleza hapa ya kusaidie. Hii ni picha ya pili kuzuia maji. Bahari ya Shamu, Mungu aligawanyisha maji, Israeli wakapita salama. Kuna mtu yuko hapa, Mungu alikuvusha katika pito fulani, lakini kuna ambalo limekuja ni kubwa kuliko maelezo. Hawa jamaa walivuka kwenye bahari. Maandiko yanasema bahari iliachia njia, wakapita kuta za maji kushoto na kulia, wakavuka salama. Safari imeendelea ya imani. Ameendelea kuwa mwana maombi. Ameendelea kuwa mtu wa ibada. Ameendelea kusogea madhabahuni pa Bwana. Maandiko yanasema walipokaribia kufika kwenye hatima ya maisha yao, wakakutana na mto Yordan. Ni ajabu sana. Watu wengi wanafia mlangoni. Yaani kuna mtu umekazana na jambo kwenye ulimwengu wa roho, ulipokaribia kufika mwisho wa lile jambo, biashara na mambo yaliyotokea hapo katikati yakakuvuruga kabisa, ukashindwa kufika kwenye hatima ya maisha yako. Maandiko yanasema hawa jamaa wakatembea jangwani, wameona kila kitu Bwana alichokigusa. Biblia inasema walipofika Yordan, wavuke waikabili Yeriko, waingie kwenye nchi ya ahadi, maandiko yanasema wakakutana na mto Yordan, na maji ya mto Yordani yalikuwa yamefurika mpaka kingo zake. Ni wakati wa ambao ni wa mavuno, maji ni mengi kwenye mto. Biblia inasema wakati mwingine kwenye mafafanuzi, mto ule ulikuwa unabeba takataka za kutoka Yerusalemu. Yamkini kulikuwa kuna mawe, yamkini kulikuwa kuna miti, yamkini kila uchafu ulikuwa unashuka katikati ya ule mto. Na watoto wa Mungu wanatakiwa wavuke waingie kwenye hatima ya maisha yao. Maandiko yanasema walipofika pale, wote wakala ganzi. Tunavukeje? Nchi ni ile pale. Kuna mtu yuko hapa unaiona kabisa baraka yangu ile pale, naendeje? Kazi ile pale, ile naiona kwa macho kabisa, lakini nafikeje kwenye hiyo kazi wakati naiona kwa macho kabisa? Biblia inasema, najua kitu ambacho nataka nikuombee jioni hii ya leo. Bwana akamwambia Yoshua, chagua watu 12 waungane na hao makuhani. Na itakuwa nyayo za makuhani walibebao sanduku la agano, ambayo ni wewe uliyekaa mahali hapa, umelibeba sanduku la agano ya damu ya Yesu, ya kwamba umeamua kumbeba Yesu kwenye maisha yao. Maandiko yanasema zitakapo kanyaga maji ya mto Yordan, maji yatagawanyika, wana wa Israeli watapita salama. Maandiko inasema makuhani wakasogea na lile sanduku la agano. Kuna kitu nataka ukielewe vizuri kwenye hiyo mistari.
Biblia inasema walipo kanyaga nyayo zao kwenye, kwenye maji ya mto Yordani. Maandiko yanasema yale maji yakasimama upande mmoja kama likichuguli kubwa. Kuna kitu kiko hapo kimejificha. Watu wengi hawaoni kilichokaa hapo ndani. Maandiko yanasema makuhani walipo kanyaga yale maji, Biblia inasema maji yaligawanyika, yakasimama kama likichuguli kubwa. Laini ilikuwa haitoshi. Biblia inasema wao walibaki kwenye maji mpaka mtu wa mwisho kwenye taifa alipovuka. Na ndipo wao wakaanza safari ya kutoka kwenye maji. Makuhani walipofika mtoni hawakuvuka kuacha wengine nyuma. Kuna watu ambao shetani amekuacha umevuka, lakini ndoa ameizuia. Amekuacha wewe mama uombe uombavyo, amekuacha uwe mwana maombi, lakini watoto wamezuiliwa. Kuna watu amekuacha ufanye biashara, lakini kuna sehemu kwenye familia amezuia. Kuna watu wamevuka, lakini akiangalia mambo yanayofanyika kwenye nyumba ya baba yake, akiangalia mambo yanayofanyika kwenye ofisi, akiangalia mambo yanayofanyika kwenye ukoo wake, ni kama yuko mbali kabisa na wale watu waliowaacha nyuma. Biblia inasema wale makuhani walipokanyaga yale maji hawakunyanyua mguu, walikaa kwenye uwepo huo huo, maana walijua Mungu amewapaka mafuta. Kama atakavyokupaka mafuta jioni ya leo, atakavyopaka nyayo zako mafuta jioni ya leo, haijalishi hilo jaribu linatisha kama maji, utaingia na kukanyaga hayo maji. Hautachomoka hapo kwenye uwe uwepo mpaka uhakikishe wa mwisho wamevuka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Usikubali kwenda mbinguni wakati wazazi wako wanaenda jehanamu. Usikubali kwenda mbinguni wakati watoto wanakwenda jehanamu. Usikubali kuvuna baraka wakati familia ina laana ya vizazi na vizazi. Walipokanyaga yale maji, Biblia inasema walihakikisha wa mwisho kwenye taifa wamevuka wote. Nasema na mtu ambaye umeombea hilo tatizo miaka mingi, umemwombea huyo mtu muda mrefu sana, wala uoni majibu, wala uoni mlango. Biblia inakuhitaji jioni ya leo ukanyage hayo maji katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na maji hayo kama ni jaribu kubwa, ni ahadi ya Mungu ya kwamba yatasimamishwa kuwa kichuguu kikubwa mpaka wavuke wote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tumishi mmoja rafiki yangu alinihadisia habari kaniuma sana. Aliniambia kuna mama mmoja, mume alikufa akamwachia katoto kadogo. Yule mama akasema sina kazi, sina chochote, lakini huyu mtoto nitahakikisha amefika kwenye hatima ya maisha yake. Mama akaanza biashara ya chapati, anasukuma chapati usiku na mchana, anauza chapati, kasomesha mtoto shule ya msingi kwa chapati, kasomesha sekondari kwa chapati, mtoto kaenda chuo cha ualimu kwa chapati. Mtoto alipomaliza chuo, mama akaanza kusikia kama kukohoa kidogo, anakohoa kwa mbali. Ajira zikatoka. Mtoto alipoenda kazini, mama hali inazidi kubadilika kuwa mbaya. Wamempeleka hospitali. Hospitali wakasema alipokuwa anapika chapati miaka yote, ule moshi wa chapati ulikuwa unakuja ndani yake, na amepata kansa ya mapafu na mapafu yameharibika. Tarehe 20 ndo mwezi wa kwanza wa mtoto kufanya kazi. Tarehe 20 mtoto anasubiri mshahara wa kwanza. Anasema mshahara wangu wa kwanza ni ubebe nikamfute nao machozi mama yangu.
Tarehe 20 yule mama akafa. Na ule mtumishi anakuwa ananieleza ananiambia ule msiba mchungaji ulikuwa wa ajabu sana. Kwa sababu sijawahi kuona mwanaume analia kama vile. Yule mtoto analia ananiambia mama umeondokaje? Hata kitenge kimoja sijakununulia, ungesubiri mshahara uingie ninunue hata doti moja ya kanga nikufunge mama. Umeondokaje mama yangu? Huyu mama alisafiri. Alipofika mwisho anahitaji avuke ngambo ya pili aanze kuona baraka ya kile alichokifanyia kazi. Maisha yaliishia pale pale. Kuna watu unahangaikia jambo linafika dakika ya mwisho kabisa linapotelea pale. Na ule msiba anambia kwa kweli watu walikuwa wanalia si kwa sababu mama amekufa. Walikuwa wanalia wakisikia maneno ya uchungu ya ule mtoto aliyekuwa anayesema. Chochote unachokifanya hautakufa. Utakula mema ya nchi, utakula chochote, chochote unachokifanya, hautafia hapo ngambo. Mungu hajakupa watoto wasomeshe, alafu baadaye waje kuwa makahaba, waje kuwa mateja, watu wasiokuwa na ajira, wazururaji, na mambo mengine ya design hiyo. Hajakupa watoto wa design hiyo. Hakuna mwanamke alishai kubeba mimba ya kwenda kuzaa kahaba. Hakuna mwanamke alishaye kubeba mimba ya kwenda kuzaa jambazi. Hauna mwanamke aliyetunza mimba miezi 9 kwa ajili ya kuzaa teja. Kilichotokea ni kwamba kuna mahali ambapo ulitakiwa usimame kwenye hilo jaribu mpaka uhakikishe wa mwisho wamevuka. Nakumbuka baba yangu alikuwa na tabia ya ajabu sana. Yeye alikuwa nafuga kuku nyumbani. Alafu kuku alikuwa akitaga mayai. Analalia. Unamwekea kuku mayai 10, anatotoa yai moja. Mayai 10 anatotoa yai moja. Hiyo ni tabia ya kiroho. Mungu amekupa mayai 10 ya kutamia. Usiondoke kwenye huu uwepo mpaka yote yatotolewe. Sasa kilikuwa kikitotolewa kile kimoja yule kuku linaamka. Sababangu alikuwa anaua, anachukua yule kifaranga anafanyaje? Anakiua, maana ni hasara. Utakilea hiki kifaranga miezi 6 tunakusubiri kwa ajili ya kulea kifaranga kimoja, bora kife. Tukuroweke kwenye maji asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Usikie baridi kuku linajikunyata na baridi, likipata tu kajoto kidogo linarudishwa kwenye maji ya baridi ya mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya wiki 2 unalikuta tena limeanza kutaga upya. Kuna watu hapa ni lazima tuwaroweke kwenye maji ili mrudi katika njia ambayo Yesu amewaitia. Yesu anawapeleka makuani, mtakaa kwenye maji, wachungaji mtakaa kwenye maji mpaka huu umati wote uvuke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unaombea jambo ile tu umeanza kusikia kaarufu. Baba saidia. Hey, Mungu bosi wangu ofisini ninaonewa, ninaonewa. Kesho kifika tu bosi anakuambia jamani, embu siku nyingi hatujakupa ofa, ngoja tukuandikie. Embu jaribu kapumzike na familia, chukue 1,050 kapumzike na familia. Kesho wake uombi tena unasema Mungu amejibu. Hilo ni yai moja ulilonalo. Unanunua gari moja unasema kabisa, tembea na Yesu, amen, tembea na Yesu. Umelalia mengi mpendwa, umetotoa moja tu. Na Mungu anaona ni hasara sana. Mungu kuweka iliwe na biashara moja. Aliyekuambia biashara ni moja ni nani? Aliyekuambia biashara moja ni nani? Kwa na rafiki yangu anaitwa Johansson Kabemela. Takapokuja kipindi kijacho kwa ajili ya somo ambalo Mungu ameliachia ndani yangu, nitampa nafasi ya kupa ushuhuda kidogo. Jana alikuwa ananiuliza swali gumu sana. Akaniambia, "Hivi mchungaji Makundi, kuna issue ya mwanamke ambaye ni tasa.
Akanambia issue imetoka wapi kwenye Biblia. Nikaanza kufikiri nikamwambia sijaona. Akanambia Biblia nzima. Kwenye Biblia nzima hakuna mwanamke tasa. Mwanamke aliyenyimwa kuzaa ni mmoja tu, mke wa Daudi baada ya kumcheka Daudi, baada ya kucheza sana mbele za uso wa Bwana baada ya sanduku la agano kurudi. Peke yake ndo alinyimwa kuzaa kwa kosa hilo la kumcheka Daudi. Lakini wengine wote walichelewa. Mwambie mwenzako walichelewa. Kamuulize ana alichelewa, na ukiona umechelewa mahali, ujue kinachokuja kina nguvu zaidi. Shida ni kuona ile ngambo, ili haya maji ya kingo za Yordani yasikutishie. Ana alipochelewa alimleta Samueli. Mwenzake alikuwa anazaa asubuhi saa 6 jioni. Hawapo hata kwenye Biblia. Kamuuliza Elizabeth alivochelewa alimleta Yohana Mbatizaji. Hakuna aliyekuwa ni tasa. Shetani anaweza kukuchelewesha, na unaweza ukakata tamaa ukiwa umecheleweshwa. Na anaweza kuletea harufu ikakusababisha ukafikiri umeshiba, kumbe bado njaa iko pale pale. Mimi sipendi harufu ya mafuta. Kwa nyumbani kwangu akipika chipsi huwa nakaa mbali kabisa. Kwa sababu nikikaa karibu hata sebleni ile harufu ikaja dakika 5 6 nikainusa. Zitakapokuja mezani sitaweza kula, najisikia tayari nimeshiba. Sasa hili nile, wakiniambia ni chipsi, naenda kukaa nje ya geti kabisa na watoto huko. Wamalize harufu yote ishe ili nikifika niwe na uwezo wa kufanyaje? Wa kula. Shetani asikudanganye na harufu. Unahitaji kula baraka zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka ujenge msuli kwa yale unaoyabeba hapa. Nafundishwa usiku na asubuhi, asubuhi na jioni. Nataka ubebe msuli wa kuhakikisha kama wewe umevuka sehemu fulani kwenye ulimwengu wa roho, ukae kwenye uwe uwepo mpaka utoboe. Nikisoma habari za Elisha, ninamshangaa Mungu sana kwenye kitabu kile cha Wafalme. Angalia Elisha alichomwambia Elia, Bwana wangu nataka roho maradufu ulionayo, utakapoondoka inirudie mimi. Nahitaji upako zaidi ya uliokuepo nao. Maandiko yanasema kitu cha ajabu sana. Elia hakumwambia nitakupa, alimwambia utakaponiona wakati ninaondoka, basi roho yangu itarudi kwako maradufu. Kazi ya Elisha ilikuwa ni kuchunga usiku na mchana kuhakikisha anamuona Elia wakati anaondoka. Na ndio maana Elia alikuwa anaenda naye kwa mtego, anafika mara anamwambia bwana basi baki hapa. Elisha anamwambia no no no, nikibaki hapa siwezi kukuona, tutakwenda wote. Fika mtoni, Elia anatoa vazi analigonga kwenye maji, wanavuka. Anambia baki ngambo, anambia no no no, madam umegonga maji amevuka, tunavuka wote. Napiga picha kama Elisha alipata sekunde ya kulala. Hakupata sekunde ya kulala. Kwa sababu angelala akasinzia, Elia akaondoka, ile roho ya upako na nguvu isingekuwa ndani yake, na leo tusingekuwa tunamjua Elisha kwenye Biblia. Biblia inasema alikaa macho. Jamaa akizunguka amezunguka naye. Akienda chooni anamwambia tutaingia wote, wote ni wanaume, hamna cha ajabu kutoka kwako na kwangu. Akiingia bafuni anamwambia hamna shida, mimi nitakusimamia, nitakusaidia hata kumwagia maji kichwani ili mradi ni kuone. Biblia inasema alikaa, na ghafla kaliona gari la moto na wapanda farasi likambeba Elia, akaita Bwana wangu, Bwana wangu, vazi likamdondokea. Tayari akachukua upako. Mungu anataka ukae kwenye hicho kiwango cha maombi unaloombea hilo jambo. Bila kutoka mpaka uone, mpaka uone, mpaka uone, mpaka uone, ukae kwenye hilo ombi mpaka uone kimefanyika kwako. Mpaka uone. Kumbuka rafiki yangu mmoja alinieleza jambo moja la ajabu sana. Kwa namfanyia huduma, anaendelea naye na huduma. Aliniambia mchungaji, nina shida moja. Ninapata dili kubwa za hela. Na jamaa kweli anapata dili za hela za maana kabisa. Ananiambia mchungaji, tatizo langu ni moja tu. Usingizi.
Anasema leo naweza nikakutana hata na mtu mkubwa tukazungumza biashara yangu na nini tukakubaliana na najua kesho naingiza faida hata ya milioni 10 kwenye hii biashara ninayofanya. Nikifika nyumbani nikisinzia dakika moja ninaota niko nyumbani kwetu tena niko ziwani. Kesho yake asubuhi ile biashara imeharibika. Akilala dakika moja, yani kale kausingizi kakimpitia sekunde 5 kandoto kanakuja pap yuko ziwani kwao Karagwe. Alafu akizinduka kesho yake ile dili limevurugika. Anambia mchungaji hata nikipanga appointment ya kuja kwako kwenye maombi kama umeniambia njoo kesho nikilala nikiota ziwani kesho hata kukutafuta sikutafuti. Ana namba za wakubwa wa nchi ajabu kabisa, ana mawasiliano nao kabisa. Hela kwambia mchungaji nikifunga jicho ninaota ndoto niko ziwani na kesho yake ile biashara imevurugika. Kwa anasema siku nikitaka hela kama nikishatengeneza hivyo nikifika nyumbani nitaimba mapambio, nitafagia nje, nitaingia ndani nitatoa nguo zote zilizoko ndani chafu na safi, zikiisha chafu nachukua na safi, natoa mapazia hata kama yameshafuliwa. Nitafua usiku kucha, nikimaliza nitaanza kupiga deki, nikimaliza nitaanza kuosha vyombo, nikimaliza vyombo nitaanza kufuta eneo moja baada ya lingine mpaka asubuhi kuna kucha. Na nikitoka nyumbani, yani huo mchaka mchaka, ninatamani nitembee kwa miguu maana huwezi kutembea ukiwa umesinzia mpaka nifike. Nikienda kwa staili hiyo ile dili aliharibiki na napokea hela. Kama angekuwa mume wako ungesema nashukuriwe Mungu. Mwanaume wa design hii. Ukilala ukiamka kila kitu anasema napika na uji na yaani ukiamka asubuhi wanakuta nyumba imekuwa nyumba kweli kweli. Sababu gani? Shetani alikuwa anacheza, anacheza na hatima ya maisha yake. Baraka zake zipo lakini kuna mafuriko. Mwambie mwenzako mafuriko. Mafuriko ya majaribu, mafuriko ya magonjwa, mafuriko ya kila kitu chochote, chochote kabisa kinaweza kukutokea. Na Mungu anaenda kukuvusha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Shida ni kuogopa. Ni kuona ngambo. Ina shida gani? Mimi nilipoambiwa tatizo alopata mke wangu kichwani, watu wengi waliogopa sana. Mimi nikamwambia huu ni ujinga wa shetani tu. Nilimsababishia ajali kwenye pikipiki, kamletea kovu kichwani, likaanza kumtesa kichwa. Na nilikuwa naomba mahali, mapepo yakasema tumekukomesha. Tumekukomesha. Wewe unafungua watu. Tumekutafuta, tumekukosa, tumekukomesha. Niambia shida yako wewe, unaona mauti, lakini mimi sioni mauti. Naona uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakasema na tumetangulia hadi huko India unakotaka kumpeleka na kule nako atachemka. Nikamwambia nyinyi hamna adabu. Embo angalieni India, ingia pale theater. Unaniona unione. Aba nani amekupeleka? Nani akukupeleka? Nikamwambia usifikiri mimi ni mjinga, nilishatangulia kabla yako. Mwambie shetani nitakutangulia katika jina la Yesu aliye hai. Sema popote. Shetani ulipozuia mafanikio yangu, hatima yangu, leo miguu yangu ina damu ya Yesu. Ninakanyaga hilo jaribu kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako ngambo ya pili. Unahitaji kwenda ngambo ya pili. Unahitaji kutangulia ngambo ya pili. Usisubiri shetani akutangulie. Naambia usisubiri shetani akutangulie. Unajua kosa lako ni moja tu.
ni kwamba shetani ana tabia kukutangulia. Na akisha kutangulia anaweka mafuriko. Akishaweka mafuriko huwezi kuvuka. Nakumbuka mama mmoja nilikuwa naomba naye kwa ishu ya mume wake. Alafu yule mama akaniambia, mchungaji, hebu nisaidie, huyu baba ni mlevi, analala nje. Nisaidie. Niambia mimi sina msaada mama, lakini Yesu wangu niliye naye ana msaada wa kukuvusha kwenye hilo. Sikio nikamshika mkono ofisini, tukaomba, tukaomba, tukaomba. Alafu nikamwambia, mama, umepokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hata kuwa mlevi tena. Aliporudi nyumbani, yule mzee sio tu kulewa. Hajawahi kwenda na pombe nyumbani, lakini siku hiyo alizibeba akaenda nazo nyumbani. Yaani baa amekunywa akabeba nazo sasa mfukoni na kipigo kikaja juu. Hajawahi kupigwa pamoja na ulevi na kulala nje, anasema hajawahi kunipiga. Lakini siku tulipomfanyia maombi, sio kulewa tu, hajawahi kuja na pombe nyumbani. Mama alishamwambia, basi wewe unanunua unakuja nazo hata wewe unanywa hapa nyumbani. Anaambia a. Lakini siku hiyo anasema alikuja akiwa amelewa na akaja nazo wapi? Mfuko, na akalazimisha nyumba nzima hadi watoto lazima muonje. Mama kujaribu kutetea usiwanyweshe watoto, na kipigo kikashuka juu yake. Kwa asubuhi amekuja ananiangalia, jicho moja limekuwa kama ngumi. Alafu mchungaji, nimemwambia tayari Bwana amejibu. Alipofika akaja akaniambia, mchungaji, majibu ulioniambia ndio haya. Ndio haya. Nikamwambia, yes mama, bora uende ukiwa chongo lakini mbinguni ufike. Nikamwambia, madam ameileta nyumbani. Mama, hongera sana, wokovu umefika nyumbani mwako. Sameleta nyumbani. Wokovu umefika nyumbani mwako. Chukaji watoto wamenyeshwa, nikamwambia aisumbui. Laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Biblia imeahidi ya kwamba hao watoto watakula vya kufisha lakini havita wazuru. Madam ameileta, wokovu mama umeingia nyumbani mwako. Akaniangalia. Nikamwambia, mama, shida ni kwamba unaangalia mafuriko, unaangalia uchafu ulioko kwenye maji. Unasahau kwamba Mungu amekupa miguu yenye upako wa kikuani na damu ya Yesu ni agano ambalo ameweka na wewe. Unahitaji kuingia kwenye hilo jaribu mzima mzima, na Mungu atakwenda kusimamisha huo uteka wa adui, hautauona tena. Yule mama nikamshika tena maombi. Sasa wakati naomba ile mara ya kwanza, wakati namwambia siku ya kwanza, alipokea sana, ndio baba nisaidie baba, ndio baba. Lakini nilipomwambia hii ya pili alikuwa na mashaka, nikajua huyu anajua kama jana ni kipigo cha dizania, anaomba tena huyu mchungaji, leo ndo naenda kufukuzwa kabisa. Jioni ilipofika, mzee akaja na pombe tena. Alafu alipokuja akasema, jana mmeninywea pombe yangu, leo mtanikoma, mtalipa wote. Wote mlio kunywa pombe yangu, toka nje mkaniletee pombe. Hanipigia simu nikamwambia, mama usiwe na shida, hela unayo. Akaniambia, hapa sina hata shilingi, tunafanyaje, ameshatufungia nje. Nikamwambia, nakurushia kwenye M-Pesa. Kachukua simu nikamrushia, nikamwambia, hii akinywa hii ni sadaka. Akinywa hii kalava madhabahuni, na madhabahu itamkamata katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana hawezi kula madhabahuni wakati sio mtumishi wa madhabahuni. Mama akaenda akanunua. Aliponunua nikamwambia, mama, zikaandike mkono, ziamuru ziwe damu ya Yesu. Akaziamuru zikawa damu ya Yesu. Yule baba akaenda akanywa. Alilala chooni akiwa anatapika usiku kucha. Usiku kucha. Chochote kilicholiwa na adui kwenye maisha yako leo, akatapike usiku kucha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baraka zilizoliwa shetani akazitapike katika jina la Yesu aliye hai. Mama akaniambia ametapika usiku kucha. Nikamwambia na bado. Akafika ofisini amekaa, bosi amekuja na faili mezani kamletea afanye. Ile bosi kuliweka naye akalitapikia pale pale. Kazi karibika. Siku ile bosi akamchukulia kama ni labda una shida, wakasema aende hospitali. Kaenda hospitali. Kesho yake bosi amekaa ofisini akasema nitieni mzee fulani ili amuulize aisee jana labda ulipata huduma labda ulikuwa na shida gani. Alipofika tu kusogea mezani kwa bosi akatapika mara ya pili, akamtapikia mpaka bosi mwenyewe. Na ile matapishi yananuka pombe. Baadaye wakasema sasa huyu jamaa tunamsaidia wakati ni ulevi unaomtesa. Wakamuita kikao akamwambia kuanzia leo ukija na pombe zako hapa ofisini umepoteza kazi. Kwa hiyo akaanza kupunguza, anakunywa moja. Mama anambia, yani wezi ya milo amekuja na akili timamu kabisa. Kutoka tano sita, akaanza kunywa moja. Nikamwambia mama, biashara ilishaisha. Yesu alishasema imeisha. Ni sisi tu tuna mashaka. Ilishaisha pale Kalivari, acha kuwa na mashaka. Ilisha, ilisha hiyo kesi. Mama yule anambia ameanza kunywa moja. Kesho yake alipokunywa moja, wafanyakazi wenzake wakampiga picha ba. Anafika ofisini, bosi anamuonyesha hii hapa, jana ulikuwa unakunywa. Akapewa barua ya onyo. Akaenda tena akanywa. Alivyokunywa mara nyingine, karudi tena kesho yake, watu wamempiga tena picha, ipo kwa bosi. Akasimamishwa kazi miezi mitatu. Kaa nyumbani, kajifunze. Mama akaja kwangu anasema, mtumishi tuombe toba. Tuombe toba. Tuombe toba. Sasa kazi hamna, watoto watakula nini? Nikamwambia, mama, Mungu alikupa watoto. Huyo alikula kwa mazabauni, lazima vimtese kwanza. Lazima akili irudi. Kesho yake akamwambia mke wake, naomba unipeleke tuende kwenye maombi. Unajua mtu akishabanwa, kuna mali ukibanwa unamtafuta Yesu. Yaani wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe, kuna watu wengine unawaombea kibano. Kuna mwingine anambia Mungu hebu bana kidogo. Kama Magufuli alivyobana kidogo watu wote tukawa na adabu na fedha. Tukaacha kuita buku, buku tukaanza kuita ni shilingi 1000 ya Kitanzania. Bana kidogo Yesu. Akamleta kwenye maombi. Dokta nanae, nikamwambia mimi nakuombea. Nikamwambia piga magoti. Nikamwambia Bwana Yesu, kupanga ni kuchagua. Umeweka mikononi mwa huyu baba hapa uzima na mauti. Ana mamlaka ya kuchagua, kuchagua njia anayoiendea aingie jehanamu au kuchagua kukufuata wewe aingie mbinguni. Alafu nikamwambia, baba, Mungu amekuambia uchague kati ya pombe au wokovu. Lakini mimi kama mchungaji nakuchagulia pombe. Anaambia, mchungaji ushindwe katika jina la Yesu. Nikajua hapo kuna dawa imeshaingia. Nikamfanyia maombi, sasa hivi ni mtumishi mkubwa sana anamtangaza Yesu. Uwezi kuamini. Ngambo ya pili kuna baraka zako. Ngambo ya pili kuna uzima wako. Hicho unachokiona mbele yako ni mafuriko tu ya mto Jordan. Haijalishi hilo jaribu limekuwa kubwa mpaka limetoka nje. Biblia inasema majira hayo kingo za mto Jordan hujaa mpaka zikafurika. Inawezekana ulilitunza hilo tatizo kwa siri na sasa mpaka wengine wanalifahamu, hata kutembea una ujasiri unafikiri kila mtu anajua hilo tatizo. Hizo ni kingo zilizojaa. Leo kuna upako wa mafuta ya damu ya Yesu, utaenda kulikanyaga hilo jaribu na utavuka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ninachotamani ukae kwenye uwepo wa Bwana mpaka uhakikishe vitu vyote vimevuka. Laiti yule mama angejua, angekaa kwenye uwepo mpaka hakikishe na mshahara wa mtoto amekula. Hakujua anafika mwisho kabisa, sasa mateso yanakwenda kuisha, maisha yake yanaishia pale. Watu wengi mnafika pointi ya mwisho kabisa, pointi ya mwisho kabisa, watu wengi wanaishia hapo. Na Mungu anataka ukanyange hayo maji kwa upako wa damu ya Yesu, uwavushe wote walioko kwenye familia, wote walioko kwenye familia, asibaki hata mmoja. Haitakusaidia wewe kuwa na kazi wakati ndugu zako wote hawana kazi. Utalemewa tu, matatizo yao utayabeba wewe. Unahitaji kukaa kwenye upako huo huo wa kuhakikisha na wao wote wameingia birikani. Usiwe mtu wa ajabu wa kuhakikisha kwamba wewe unapona na wengine wanaangamia. Itakukosti. Niliwaambia nilipokuwa kule KSMC nimejifunza kitu cha ajabu sana. Nasema hiki ili tuende kuomba. Mwalimu wangu mmoja pale aliniuliza swali, unafikiri aliye mgonjwa amelala pale kitandani, sababu kuna kitu tunaita vibata, unaenda kufanya huduma ya ushauri kwa mgonjwa, alafu unakuja unaiandika hatua moja baada ya nyingine ulichokifanya tangu yule mgonjwa alipokuita, tangu ulipofika kwenye kitanda cha mgonjwa mpaka mwisho, na baadaye inaenda inasaishwa kuonyesha kwamba wewe umeiva kwenye masuala ya ushauri wa mambo mbalimbali. Akanuliza, unafikiri unapoandika nani yako, mgonjwa ni nani? Ukweli ni kwamba yule aliyelala kitandani sio mgonjwa. Wewe unayemhudumia ndio mgonjwa. Mimi dengue inaweza ikae mndani na kula zangu maji kwa drip taratibu, sina shida. Mtu yuko ICU amewekewa mashine ajitambue anaumwa wapi? Sasa wewe na pressure zako, siyo nikienda nitamkuta, ukutana na watu, ukutana na ile tray la chuma linapita, unaanza kujiuliza sijui ni yeye. Na ndio maana saa wodi zikifunguliwa, kwa nini watu wanatembea kwa haraka zaidi? Wana mashaka kama nitamkuta, ngoja ni wai ili nikaone kilichopo mle ndani. Kote mnaweza kuja vizuri, lakini ile milango ikifunguliwa sasa ni saa ya kuingia wodini, kila mmoja anaongeza mwendo. Wewe utakayeamka usiku kupika uji na kuupeleka Muhimbili, wewe ndo mgonjwa. Urudi ukawaze chakula cha mchana. Yeye mwenzako amelala. Daktari amesema pumzike, dawa iingie taratibu. Uwaze chakula cha jioni unakipelekeje. Uwaze hela ya kumlipia. Yeye apewi vipimo. Kama kuna dawa zinahitajika, apewi mgonjwa, ndugu yake ndio unapewa. Nani yuko naye huyo? Mimi hapa, unaandikiwa na mbwaya, nenda pale pharmacy nje ya geti. Kanunue dawa hizi na vitu hivi uvilete mara moja. Mwenzako ametulia kitandani vizuri kabisa. Maana yake nini? Wewe usipokaa kwenye uwepo wa kuhakikisha wote wamevuka, watabaki vitandani lakini wewe ndo mgonjwa. Kawaulize wale jamaa waliombeba yule mtu aliyekaa kwenye nini? Machela, amelala. Waliopanda juu ya dari sio mgonjwa, yeye alikuwa anabebwa ramu starehe kabisa. Na ndio maana kuna wengine wanaumwa. Siku moja nilikuchangaa, daktari alitupa kesi moja ya ajabu sana. Anatuambia, wachungaji tusaidieni kumtoa huyu mzee hospitali. Mzee amesharuhusiwa lakini anambia daktari hapana, mimi naona bado nikaekae hapa. Hapana. Kama mzee watu wamenogewa, uwezi kupika tu makanda unampelekea mgonjwa. Hata kama mna kitu mtatafuta kanyama, mtaeka na kamtori kazuri, mzee amekaa pale magonjwa ameisha. Na ila ambia daktari bado, ngoja tu niendelee kukaa hapa. Siku ikifika daktari, nitakwambia nimepona, nitaenda mwenyewe nyumbani. Wenzake wanateseka usiku na mchana, lakini anafurahia kabisa. Kawaulize, wale ndo walikuwa wagonjwa. Na ndio maana walipomshusha yule mgonjwa kwenye miguu ya Yesu, Yesu hakushughulika na ule mgonjwa. Aliwaangalia akamwambia, sijawahi kuona watu wana imani kama ninyi. Afa akamwambia mgonjwa, beba godoro, ondoka. Akamwambia umepona. Aliwaangalia wale wagonjwa halisi walivyohangaika kufika kwa daktari, akamwangalia yule aliyelala akamwambia, wewe sio mgonjwa, inua godoro lako jitwike, ondoka. Usipowavusha walioko nyuma yako, usipovusha watoto wako, wewe ni mgonjwa. Usipohakikisha kwamba unaombea hicho kitu mpaka unafika mwisho, wewe ndo mgonjwa. Nataka tuombe hapa. Wenzetu wa praise msogee hapa.
Kuna wimbo na usikia ndani yangu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Watatuongoza wimbo huu. Mambie Mungu anafanya mambo na anaenda kufanya kwako ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya milele na milele. Karibuni wenzetu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unaponya magonjwa ambayo yes Lord mwanadamu hawezi kuponya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unatoa upendo ambao mwanadamu hawezi kutoa. Bwana haufananishwi na kitu kingine. O Bwana haufananishwi. Ona kitu unafanya mambo. Bwana Yesu, ni ahadi yako ya kwamba utaweka maneno kwenye kinywa changu na hayo maneno yatakuwa moto na huo moto utayalamba hayo magonjwa, hizo laana, huo umasikini, hayo mateso. E Mungu liye hai,
Kwa maneno yangu natamka moto uende popote penye hatima ya maisha yangu. Damu ya Yesu ninaikanyaga sasa. Iko mahali hapa. Ardhi ya mahali hapa. Iwe moto. Kokote ambapo miguu yangu ilikanyaga ikategwa kwenye mitego ya laana, ya umasikini, ya uharibifu, ya magonjwa, jioni ya leo ninakanyaga hilo jaribu, huo ugonjwa, huo umasikini, hayo mapepo ninayakanyaga, huo uchawi ninaukanyaga kwa damu ya Yesu. Tulia tu. Aya, Yordani achia watu. Wewe uliyezuia achia. Moja. Kwa jina la Yesu, yoyote aliyezuiwa kufika kwenye hatima ya maisha yake. Wachumba wanakuja, wanaondoka. Kwa damu ya Yesu, mbingu za mahali hapa ninazigeuza kuwa moto. Ardhi ya mahali hapa ninaigeuza kuwa moto. Haitakubeba. Wewe pepo uliyewekwa kwa ajili ya kuharibu, hii ardhi haitakubeba paka kule juu. Ninaweka moto na damu ya Yesu kwenye hii anga. Yoyote aliyezuiwa na nguvu za giza, na roho za mapepo, na roho za uchawi, na roho za majini, ninaamuru moto ufuatilie. Yoyote aliyekata tamaa njiani, ninaamuru moto wa damu ya Yesu. Yes. Moto huo unakuja. Aya, nguvu za giza, roho za mapepo, ninaamuru kwa mamlaka ya damu ya Yesu, hii ardhi hapa inaungana na moto ulioko kwenye hii madhabahu. Yoyote aliyezuiwa kwenye miguu yake, damu ya Yesu inapita kwenye hizo nyayo. Chochote ulichokanyaga kikazalisha uharibifu, walibeba udongo wako wakakamata njia zako, chochote ninaamuru damu ya Yesu ikifuatilie. Haya, inafuatilia huko kwenye maji, inafuatilia huko kwa waganga. Chupa zivunjike. Chochote kilichozuia maisha yako kinafuatiliwa kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Unawapeleka ngambo ya pili. Baba, ninaona watu wakivushwa. Ninaona huduma zao zikivushwa kwenda ngambo ya pili. Wanavushwa. Walikaa hapo muda mrefu. Walikaa kwenye hayo mateso muda mrefu. Wanavushwa. Ngambo. Damu ya Yesu inawavusha. Inawapeleka ngambo. Hawatabaki utumwani. Hawatabaki kwenye mateso. Wanaenda. Shetani mnaachia. Mapepo mnaachia. Wachawi mnaachia. Majini mnaachia. Wanaenda ngambo. Kwa damu ya Yesu. Hao. Wanavushwa.
wanavushwa, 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 hao, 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 wanavushwa, paka wa mwisho, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wanavushwa, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, yoyote aliyezuiwa, yoyote aliyezuiwa, anavushwa, anavushwa, haya, meka vyakula ndani mwao, vinatoka, vinatoka, wanatapishwa, wanatapishwa, chochote mulichoweka kwenye matumbo yao, wanatapishwa, wanatapishwa, msogeze, msogeze, wanatapishwa, wewe mauti, uliyekuwa kwenye hilo tumbo, uliyekuwa kwenye hilo tumbo, unatapishwa, wanatapishwa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, ewe mauti, uliyekaa kwenye hilo tumbo, haya unaondoka, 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 haya mwachie, mwachie chochote ulichoua, chochote ulichoua, chochote ulichoua, chochote ulichoua, nguvu za giza, chochote, chochote mlete, mlete, chochote, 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 haya ninamweka huru, anavushwa, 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 kokote, hamtabaki, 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 msogeze, hamtabaki, hamtabaki, chochote, ulichoekewa, kikawa mtego, kikawa tanzi, kikakuzuia, kwa damu ya Yesu, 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 ewe mauti, haya mwachie, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie, mwachie haraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mlete, mlete, kwa damu ya Yesu, hautabaki, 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 ulipanga kumua, ninakuwa wewe mara saba, ulipanga kumua, ninakuwa wewe mara saba, kwa mamlaka, ya damu ya Yesu, Kristo mwana Mungu aliye hai, chochote, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu msogeze, kwa damu ya Yesu hawatabaki, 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 ninaziapisha mbingu za mahali hapa, yoyote aliyezuiwa, hatabaki, hatabaki, haya ondoka kwenye huo moyo, ondoka kwenye huo moyo, ondoka, ondoka, haraka, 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 haya toa, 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 chochote ulichoweka, toa, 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 wewe uchafu uliweka, toa, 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 kwa mamlaka ya damu ya Yesu, toa, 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 toa kwa jina la Yesu, toa, toa kwa jina la Yesu, chochote walichokula kikageuka kuwa tego, kikageuka kuzuia maisha yao, leo, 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 leo wanaachiwa, ewe mizimu, mizimu ya ukoo, mekamata maisha yake, memrudisha nyuma miaka mingi, leo naituma damu ya Yesu, paka kwenye makaburi, kokote walikozuiwa, wanaachiliwa, wanaachiliwa, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Yoyote aliyekaa kwenye kaburi, haya waachieni, waachieni, watoke kwenye hilo makaburi, haya makaburi yaachie, haya ninakuita wewe uliyekaa kwenye kaburi, njoo kwa damu ya Yesu, umekaa kwenye hilo kaburi, toka huko kwenye hilo kaburi kwa damu ya Yesu, haya njoo, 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 kaburi, kaburi, kaburi la umaskini, kaburi la magonjwa, kaburi la madeni, linaachia, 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 damu ya Yesu iwafuate, ikawachomoe kwenye huo uharibifu, kwenye huo uharibifu, kwenye huo uharibifu, kwenye huo uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nyanyua mkono wako juu. Sema, ee Bwana Yesu, damu yako ambayo ni moto, wewe ni moto, sawa sawa na Ebrania 12:29, Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, kokote nilikozuiliwa, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, naituma damu ya Yesu, ambayo ni moto, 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 nami naachiliwa, nami naachiliwa, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu inawafuata. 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 Wanaachiliwa. Wanawekwa huru. Sio mateka tena. Sio mawindo tena. Wewe uliyetegemea kumwinda, hautamuona tena. Hautampata. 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 Nyama yake haifai. Nyama yake haifai. Walioandaliwa kafara. Haya haya, nyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Sema ee Bwana Yesu, sitakuwa kafara ya ajali na mauti yoyote. Kafara yangu ni damu ya Yesu. Ni damu ya Yesu. Damu yangu, mwili wangu haufai kuwa kafara. Kuwa kafara. Nami najeuza mwili wangu kuwa moto. Kuwa moto. Kuwa moto. Kwa damu ya Yesu. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu. Wewe mwingi wa baraka. Asante Bwana kwamba umetukumbusha tena jioni ya leo. Kwamba utatuacha. Wewe utatuvusha ngambo ya pili. Asante Bwana kwa ajili ya uaminifu wako kutumia kinywa cha mtumishi wako. Shukaje makundi ambaye amenena nasi kwa muda wa jioni ya leo. Asante Bwana kwamba utamtangulia katika safari yake ya kwenda kule India ambako tunaamini kwamba Yesu Kristo. Ratiba yote iko mikononi mwako wewe Bwana. Na uponyaji wa mke wake umesha kufanyika Bwana. Tunaenda kinyume na nguvu za ibilisi, nguvu zote za shetani Bwana. Tunazikataa kwa damu ya Yesu Kristo. Neema yako na uwezo wako Bwana ukapata kwa juu yao Bwana. Uwazingire nyuma na mbele Bwana, watangulie katika safari yao Bwana. Hata watakapoka katika ndege Bwana, wewe ukapata kwa rubani wa ndege ile Bwana. Ukapata kufikisha salama pale India na baadaye Bwana ukapata kurudisha salama Bwana. Zetu mko pale tutawala matibabu mazima, lakini pia tawala akili na mawazo ya madaktari wote Bwana. Huduma atakwenda kuipata mama akapata kwa huduma ambayo Yesu Kristo atakwenda kuratibisha na Yesu Kristo atakwenda kuongoza hata ile operation na mambo yatafanyika. Asante Bwana kwamba muda huu kila mmoja amekamata sadaka yake mikononi mwake Yesu Kristo. Tunaweka sadaka hii mikononi mwako Yesu. Sadaka hii ikapate kuzaa baraka na amani. Ikapate kuzaa furaha. Wako ambao Yesu Kristo anasemezana na maneno katikati ya sadaka hiyo Bwana, nakuomba. Usikie sauti zao, usikie dua zao Bwana. Neema yako ituzingire sisi sote kwa pamoja Bwana. Hata tunapotoka mahali hapa Yesu Kristo nakuomba. Ututangulie, utulinde, utufikishe kule nyumbani salama na baadaye kapata kule kutumikia Yesu kwa uaminifu. Tunaomba hayo kutufinda kusikisto. Amen. Pokeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru yake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana mchungaji. Mungu akubariki sana. Tumepokea ujumbe huu kwa moyo wa shukrani. Basi niwatakie usiku mwema na safari njema pia. Amen. Bwana ndiwe chungaji wangu. Yes. Sitapu kukiwa kitu. Ulaza kwenye macha mabichi, unyongoza kwa maji matuli. Bwana ndiwe chungaji, sitaapu kukiwa kitu. Na unilaza kwenye majani mabichi, unyongoza kwa maji matulivu. Sema Bwana ndiye.